Mahitaji ya juu ya umeme ya nchi yetu mwaka 2017-18 ilikuwa ni megawati 1045. Megawati ni wingi wa umeme, megawati 1045. Ambapo mwaka 2018-19 mahitaji yaliongezeka yakawa megawati 1116.6. Manake kwa mwaka mzima ziliongezeka megawati 70. 2020-21 tukafika 1201, mwaka 2021-22 ikapanda tukafika 1340. Kama mnakumbuka kipindi hiki kukaanza matatizo ya umeme. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na chanzo kipya chochote kilichojengwa cha umeme nchi baada ya bomba la gesi kuingia Dar es Salaam. Lakini mtakumbuka mwaka 2017-18 serikali ilipiga matarajio, ikaona uwezekano wa mahitaji ya umeme kuongezeka utakuwa mkubwa, tutafute chanzo kimoja kitakachojenga ili tuondokane na matatizo ya umeme. Mtakumbuka hapa ndo tukaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa sababu tulivyo project tukaona huko tunakoenda tutakutana na matatizo. Kwa hiyo 2023 hapa tukaingiza Julius Nyerere mashine ya kwanza, mashine ya pili, mashine ya tatu, na sasa nataka niwape tu taarifa, jana ndio tumekabidhiwa mashine ya 9 ya mwisho. Kwa hiyo kule Julius Nyerere kazi imeisha. Sasa ukiangalia 2023-24 tulifika 1645. Mwaka huu mwezi wa pili tumerekodi kwa mara ya kwanza megawati 1908. Sasa jedwali moja wapo liko hapa nililiandaa, hili ndio litawasaidia zaidi na nadhani baadaye tutawapatia muweze kuliona. Mtaona msambao ulivyo. Jamani, kwenye uchumi unaokuwa ongezeko la nishati ya umeme la 15%, karibu 16 kwa mwaka ni rekodi ambayo haipo hapa Afrika. Jaribuni kuangalia nchi yoyote ambayo mahitaji yake yanaongezeka kwa kasi kubwa ya namna hii. Na hii haitokei kwa bahati mbaya, inatokea kwa sababu moja tu. Serikali yetu kwa miaka 4 hii imefanya kazi kubwa ya kuifungua nchi, na kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais wetu, mwenyekiti wetu ametufanyia kazi kubwa sana kwenye sekta ya nishati. Sasa hivi hali yetu ikoje? Hali yetu ilivyo, ukichukua bwawa la Mwalimu Nyerere kama mahitaji yetu ya juu kabisa ni 1908. Maana yake ni kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake lina uwezo wa kuilisha nchi hii kwa umeme bila matatizo, bila vyanzo vingine. Na ndio maana mkiangalia mitambo ya gesi mingine tumeizima. Kwa nini? Kwa sababu umeme wa maji una bei nafuu. Na kulikuwa na mitambo tuliyokuwa tunazalisha ya Songas ambayo kwa miaka mingi ilikuwa inapigiwa kelele na muda wake ulikuwa umefika mwisho. Watu wakawa wanatamani tuongeze muda. Mheshimiwa Rais akasema sitaki umeme wa bei kubwa kwa wananchi, tunamalizana na huo mkataba, Songas aende, tutazalisha umeme wenyewe. Hili jambo ni kubwa sana. Lilishindikana kwa zaidi ya miaka 20. Songas mnaifahamu, kila mtu alikuwa anaisema. Songas jamani imeisha muda wake wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamshukuru sana, na tunataka tuambieni wajumbe wa baraza kuwa sekta yenu ya nishati Mheshimiwa Rais ameifanyia kazi kubwa sana. Sasa nimalizie mwenyekiti, nilitaka niwape hiyo picha kwamba kazi hii ambayo rais wetu anaifanya haiwezi kujulikana kwa wananchi kama chama chenyewe hakitapata nafasi ya kuwaeleza Watanzania hali halisi. Wajibu wa jumuiya ya wazazi mkubwa kabisa, malezi pamoja na mazingira. Na wadau kama ni Chama cha Mapinduzi, wa kwanza ni jumuiya ya wazazi ambao kazi yao ni kubwa. Nataka niwahakikishie kwamba sekta ya nishati itaendelea kuitumia jumuiya ya wazazi kwenye kampeni zake zote kupeleka ujumbe kwa wananchi. Sasa ndugu mwenyekiti, niwaambie tu jambo moja ambalo pengine watu wote tuelewane. Mnakumbuka kuwa juzi hapa tulikuwa na mkutano mkubwa wa kimataifa kwa ajili ya masuala ya nishati. Unajua ule mkutano haukuja kwa bahati mbaya. Ulikuja kwa sababu moja kubwa, na niliwaeleza wajumbe wa halmashauri kuu ya chama. Ulikuja sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba Afrika nzima walivyofanya tathmini ni nchi gani ambayo imepiga hatua kwenye kupeleka umeme vijijini, Tanzania ikawa ya kwanza. La pili ni kiongozi gani ambaye ameweka msukumo mkubwa sana kwenye nishati, akawa Dr. Samia Suluhu Hassan.
na kwa hiyo ukafanyika mkutano mkubwa hapa kwa ajili yetu. Sasa nitaka niwape mfano. Waheshimiwa, uchumi wowote duniani ili uweze kupatikana ni lazima kuwepo na nishati. Tafiti zetu zimeonyesha kuwa ukiangalia kwenye sekta ya viwanda, ili uweze kuendelea, umeme au nishati inategemewa kwa 40%. Kwa hiyo kama huna nishati, maana yake viwanda havipo. Lakini kwenye kilimo, FAO wamefanya utafiti, wameonyesha kuwa 30% inahitajika ili kukifanya kilimo kiweze kukua. Ukienda ujenzi, wamepata 36%, na sekta ya madini kwa mujibu wa taarifa ya World Bank ni 30%. Kwa hiyo ukienda mahali pengine kokote ukitaka kujua kuna uchumi mzuri, cha kwanza angalia kama kuna umeme ama kuna nishati ya umeme.